kwani unangoja? Tunakaje kwanza hapo? Tuambie tunakaje. Tunakaje? Imagine statement sponyo wangu alinibaya kutoka Italy. Uko na girlfriend. Uko na girlfriend. Na una smile vipi? Ti una smile ya nani? Mbona utaki kujibu? Meno kubwa kubwa. Imagine girlfriend, kuna bestie flani, amenipigia simu akaniambia ati we cannot date, we cannot be in a relationship, we be friends. Mama yangu. Imagine girlfriend tutoke from strangers to end a relationship, I have to rudy friends. It does not work. Mama yangu. Choke girlfriend. Imekuchoke. Imenichoke. Aki ujamana na naomba tu wa manyuri. Aja kuambia poa. Hakuniambia poa bestie. Aja kufanyia poa. Bestie, ebu press nyele yako. Ebu fanya hivi. Oh, kuna weave smart. Hii hata ni 6K. Ni 6K. Imagine kiki yake mtu wangu. Girlfriend, unajuna nitengeneze yanga siku. Mazi. Nakuambia kuna siku ingine, tumetoka hapa na Mary. Tumeenda kwa Mary. Uyo msichana sinja. Anakuanga na ule mbaba waki na nani. Ule mbaba waki akona chunusi adi kwa. Don't mention. Achana na ubaba wa watu. Tuachane na ubaba wa watu. Ni maisha ni yake. Maisha ni yake. Shugulika na ya. Anatuambia ya panguingu. Panguingu. Besti na kuambia imagine. Imagine. Umetoka pa hivi. Umevaa vizuri. Umetengeneza wivu yako. Umevaa wig. Umepega loko yako. Alafu boy wa mtu anakuambia hata make. Wow. Imagine. What can you do? Homes you. What can you do? Mwaze, mi nitafanya aje. Bestie, that one is very serious. Itamuitisha tu fiana ni kule. Alafu ya kurudi. Imagine tutaanza kukula fea. Itabidi tuanze kukula. Ebu create WhatsApp group. Ama vijana wananga adi fea. Create WhatsApp group ya kukula fea. Mwaze. Iandike jina yangu. I will handle. Alafu bestie kuniambia makucha. Makucha usikulizi. Siri ni nini? Sijui hata niko. Ni God, mwaze. Umeona makucha ya Gracie? Umeona makucha ya Gracie? Inakaa ya mamba. Anaka. Besti. Na nasema ametumia pesa mingi.